Kipindi kifuatacho kimegaramiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Wakorintho wa kwanza 10:33. Vile vile kama mimi, huyu ni mtume Paulo, vile vile kama mimi ninavyojitahidi. Neno linaweza kumaanisha bidii, kutia bidii kabisa, kuwapendeza, kukubali maoni, shauku na matamanio ya wengine, kuhakikisha naingiliana watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe ila faida yao walio wengi wapate kuokolewa. Paulo alisema, nafanya bidii sana. Nisijai majivuno na kuwa mbinafsi na najifikiria mimi tu kiasi cha kufikiria kwamba nafaa kupata ninachokitaka wakati wote. Ikiwa mtu ana maoni tofauti na yangu, sioni hilo kuwa tatizo na mruhusu ashikilie maoni yake. Kwa nini tunajichosha sana kujaribu kumfanya kila mtu afikirie vile tunavyofikiria? Unajua nini? Ninawapa siri. Hii ni ya bure. Zote ni za bure, lakini nitawapa siri moja tu. Unaweza kuongeza amani yako mara moja. Ikiwa utafanya uamuzi leo kwamba hutawapa watu maoni yako hadi wawe wanayahitaji. Yaani zamani nilikuwa mtu yule ambaye singeweza kumsubiri mtu katika mazungumzo apumue ndipo nidakie na kuyamiliki yale mazungumzo na kuanza kumwambia vile ninavyofikiria. Hebu naona. Tutaelewa lini kwamba hatujui mengi kiasi cha kumwambia mwingine vile tunavyofikiria? Fuata shughuli zako na amani yako itaongezeka. Sasa hapa kuna njia nyingine ya kuweza kuwa na amani na watu. Hii ni kubwa. Usitumie muda mwingi sana na watu ambao kwa kweli huwapendi. Sasa naamini kwamba ninatakiwa na amri ya Mungu kumpenda kila mtu kikweli. Lakini si lazima niwapende kirafiki kamwe. Yaani kuna watu ambao wewe huwezi kufaa kuchangamana nao kama watu wengine, na kusema kweli najua watu ambao kwa kweli singependa hata kula chakula kimoja cha mchana pamoja nao, lakini nikijua kwamba una tatizo fulani na nina uwezo wa kuwasaidia, nitawasaidia tu. Ninaweza kujijima ili niwasaidie, nitawaombea, lakini sitakuwa na uhusiano mzuri sana wa kuweza kukaa pamoja nao wakati mwingi. Si lazima uwe rafiki wa dhati wa kila mtu. Njia ni hii. Biblia inasema katika Mithali, mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako. Mnajua nini? Hata watu unaowapenda kwa dhati, kwa njia ya kweli na kabisa, ukitumia muda mwingi pamoja nao, maisha yenu nyote wawili yataanza kuwazinga. Na mwishowe mtauharibu huu uhusiano ambao ungekuwa uhusiano mzuri sana. Ishi katika wakati uliopo. Kuna sababu iliyomfanya Yesu ajiite mimi niko. Si nilikuwa, si nitakuwa, lakini niko. Na zawadi kubwa ambayo kila mmoja wetu anayo ni ule wakati wa sasa tulio nao sasa hivi. Hiyo ndiyo zawadi tunayopewa na Mungu. Sasa, wakati wote nimekuwa mmoja wa aina hii ya watu, na mimi na Mungu tuko katika mchakato wa kuyashughulikia haya, lakini itachukua muda mrefu. Wakati nimekuwa mtu yule ambaye katika akili yangu wakati wote niko mbele ya pale nilipo. Sijui ikiwa nilijiingiza katika mazoea hayo wakati nilipokuwa mtoto kwa sababu ya kunyanyaswa na kuishi kwa hofu sana
Kiasi kwamba singeweza kutulia na kupumzika na kufurahia wakati uliopo. Wakati wote nilikuwa najitangulia nikijaribu kuamua kile cha kufanya ili kuepuka matatizo au nisizue vurugu nyumbani. Nadhani sehemu ya hali hii ilitokana na hali hiyo na yamkini sehemu nyingine inatokana na utu wangu tu. Lakini kama mfano, wakati tunapokaribia barabara ya kwenda nyumbani, nami bila kufikiria, kwa tayari nimeshikilia funguo zangu mikononi ili nifungue mlango wa mbele, kwa sababu nimezitoa nje kitambo tukiwa bado mbali na nyumbani. Lakini nitafungua mkanda wangu wa kiti, na kisha unaanza kucheza cheza mbele yangu, na Dave husema, au wakati mwingine binti yangu atasema ikiwa, yeye ndiye anaendesha gari, mami, bado hatujafika nyumbani, funga mkanda wako hadi tufike nyumbani. Akilini mwangu, najua tayari niko mbele ya mlango wa mbele wa nyumba nikifungua mlango. Kwa sababu mimi, unajua mimi, nikiwa napiga mswaki huwa nafikiria kuhusu kuchanua nywele zangu. Nikiwa nachanua nywele zangu, nafikiria juu ya kitu kinachofuata. Na hebu niwaambie hivi, nina ari ya kuwa pale nilipo. Nina azima ya kujitoa mwenyewe pamoja na akili yangu kwa kile ninachokifanya. Biblia inasema katika Mhubiri, jitunze mguu wako, weka nia yako kwa kile unachokifanya. Haijalishi mwili wako uko wapi, upo pale palipo nia yako. Na kwa hiyo, ikiwa wakati wote uko mbele ya pale ulipo, basi hutafurahia kile unachokifanya. Kwa sababu unapapara ya kufanya kile kitu kinachofuata. Kisha unapofika hapo, hufurahii kwa sababu unapapara ya kupata kitu kinachofuata. Sasa baadhi yenu, hamna wasiwasi. Mnachukulia mambo kwa urahisi. Mwatu wa kufanya kitu kimoja baada ya kingine, ni kama hamwelewi haya kabisa. Mwanasema, unasema nini wewe? Kaa hapo ulipo, bila shaka niko pale nilipo. Naweza kuahidi kwamba mume wangu hana shida na haya. Na nyinyi je? Wakati mwingine? Oh, safi, natuonge. Pengine niliona Deva na tatizo. Lakini wangapi miongoni mwenu mnajua kile ninachozungumzia? Mna mazoea ya kuwa hivyo. Kwa hiyo wengi wetu tuko hivyo. Mengi ya hayo yanatokana tu na jinsi ulimwengu tunaoishi ulivyo na kile kichaa chake. Yaani teknolojia ni nzuri lakini wakati mwingine inaweza kukusumbua sana, unajua. Sasa tunafikiri lazima tukasirike sana tunapopitia nchi tatu za barabara kuu ambapo hakuna mlingoti wa simu za rununu. Unaweza kuamini hilo? Unaweza kufikiri kama unaweza kupata mlingoti wa rununu katika sehemu hii ya barabara kuu? Kwa hiyo nataka mwanze kusema ninaishi wakati uliopo na ninafurahi kila dakika ya maisha yangu. Naishi katika wakati uliopo na ninafurahia kila dakika ya maisha yangu. Sasa kitu muhimu katika kufurahia maisha, kujifunza jinsi ya kufurahia kila siku ya kawaida ya maisha yako, ndilo linalopaswa kuwa lengo lako. Kila siku ya kwenda kazini, amka, nenda kazini, endesha gari kwenye msongamano, rudi nyumbani, wapikia watoto, osha vyombo, fua nguo, lipa madeni, nenda ukalale, amka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Ikiwa unaweza kujifunza kufurahia hayo, basi umempokonya shetani nguvu zake za kukutesa. Na nitawaambia jinsi ya kusuluhisha hilo. Anza kufanya kila kitu unachofanya kwa utukufu wa Bwana. Na kisha unaweza kufurahia kila kitu kwa sababu unamfanyia yeye na unakifanya pamoja naye, unakifanya kwake na kupitia kwake. Kila kitu. Usiende kazini tu kwa lengo la kupata mshahara. Ikiwa huwezi kufurahia kazi yako, basi tafuta nyingine. Tafuta kitu cha kufanya utakachokifurahia kukifanya kwa sababu unatumia muda mwingi wa maisha yako kujitahidi
kukichukia, nachukia msongamano wa magari, nachukia kazi yangu, nachukia. Usichukie chochote isipokuwa dhambi na ubaya na uovu. Anza kupenda mambo. Napenda maisha yangu. Nakupa changamoto useme hiyo kila siku ya maisha yako. Napenda maisha yangu. Napenda maisha yangu, nampenda Mungu, najipenda mwenyewe, nawapenda watu. Napenda maisha yangu, napenda kazi yangu. Napenda kufua nguo, napenda kuosha vyombo. Huna budi kufanya kazi hizo, kwa hivyo kuna maana gani kuzichukia? Yaani kusema kweli, mimi ni zaidi ya mshindi. Naweza kuosha vyombo kwa furaha. Jamani, kwangu hii ni changamoto. Na napenda changamoto nzuri. Nilitumia muda mwingi nikiishi maisha ya kusikitisha na yasiyo na furaha. Na nilipoamua kwamba nitajifunza jinsi ya kufurahia maisha, angalia, sikuwahi kuwa mtoto mdogo. Nafikiri nilikuwa mtu mzima nikiwa na umri wa miaka 3 kwa sababu ya yale yaliyokuwa yanaendelea katika utoto wangu. Na sikuwahi kuwa mtoto mdogo, kwa hiyo nikagundua nilipokuwa mtu mzima kwamba ndani yangu sikuwa na hali ya mtoto mzuri. Sikujua jinsi kufurahia chochote. Kila kitu kwangu kilikuwa ni kazi na majukumu, kuhakikisha nimeyatenda, kuwa na lengo, kisha kwanza kazi inayofuata. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Na nikaamua yamkini, yapata sasa takriban miaka 20 iliyopita, kwamba nitajifunza jinsi ya kufurahia maisha yangu. Na nawapa changamoto, muhakikishe kwamba mnafurahia maisha yenu, kwa sababu Yesu alikuja ili muwe na uzima na mfurahie maisha yenu, na muwe nayo tele kabisa hadi yamwagike. Na namaanisha kufurahia kila sehemu. Usitoke kwenye kongamano hili na kusema naogopa kuendesha gari kwenda nyumbani. Hata usiwaze kitu kama hicho. Unapohisi wazo hili linaanza kukunyemelea polepole hapo ndani. Wah, kwa kweli nimefurahia kongamano hili lakini naogopa kwenda nyumbani. Hapo ndipo utasema nafurahia kila kitu ninachofanya. Nafurahia kila sekunde ya maisha yangu. Na ukifanya hivyo utakuwa umemfunga bao yule ibilisi. Chukua hiyo, ibilisi. Nitafurahia safari yangu ya kwenda nyumbani, nitaimba na kusifu na kutafakari upendo wa Mungu na nitaufurahia nikifika nyumbani. Kila mtu anaweza kufurahia zile siku zinazosisimua, zilizosheheni bashasha. Lakini ninaongelea kuhusu kuweza kufurahia siku za kawaida, za kila siku katika maisha. Amen. Acha kusema nitafurahi niki na useme tu nitafurahi sasa hivi. Hebu tuangalie Warumi 5 kifungu cha 3. Zaidi ya hayo na tufurahi sana kisha baadaye tupate kile tunachotaka. Zaidi ya hayo na tufurahi sana siku ya Ijumaa kwa sababu kazi imeisha. Zaidi ya hayo na tufurahi sana. Sawa, naona mmeelewa. Fanyeni kile mnalofanya kwa utukufu wa Bwana. Mungu, nitafanya kazi nawe. Ninaisafisha hii nyumba kwa ajili yako. Ninafua nguo kwa ajili yako. Nalipa madeni yangu ili niwe na jina jema na kuwa mtu mwaminifu. Kila ninachofanya Mungu na kufanyia wewe. Hiyo itayabadilisha maisha yako kabisa ukifanya hivyo. Acha kuishi kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine na sifa kuchokochu unazodhani utapokea kutoka kwao. Na uanze kuishi mbele ya yule anayekutazama kwa jicho lake kila dakika ya siku. Namba 11. Nina nidhamu na nina kiasi. Nina uhuru ulio na mipaka. Nafurahia mambo yote kwa kiasi. Nina nidhamu na nina kiasi. Usiwahi kusema, siwezi kujidhibiti katika sehemu hiyo. Usiseme hivyo. Unajua nini? Nikiona biskuti lazima nile nyingi.
Nina nidhamu na nina kiasi. Sasa, napenda kujitia nidhamu katika sehemu tofauti. Mimi ni mtu naependa kulenga kufanya jambo fulani na kwa hiyo, nina malengo ya kiroho. Kwa kawaida malengo fulani karibu kila siku ya maisha yangu, nina malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Lakini, nafikiri tunapojitia nidhamu kufanya mambo fulani, kwa lengo, tutakuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya siku nyingine ambazo tutahitaji kufanya mambo hayo kama itiko tu la kitu kilichotendeka. Angalia, ikiwa tutajifunza kufanya kile kilicho sawa kwa kukusudia, basi hatutaweza kufanya kile kilicho sawa wakati kitu kinapotokea na wakati huo huo tunahitaji kutenda kitu juu yake. Mnajua naongelea nini? Angalia, mengi ya matatizo tunajingiza kwayo ni kwa sababu tunatenda kwa kufuata ile sehemu ya akili ya ndani. Na hiyo inapaswa kufanywa upya kufikia kiwango cha kujaa mambo mazuri humo. Hivi kwamba jambo likitokea na kukushinikiza kiasi, badala ya kutenda kwa kufuata msururu wa habari mbaya, utaanza kutenda kwa kufuatana na habari nzuri. Wakati ule unapokuwa na changamoto au tatizo, sina wasiwasi wowote, ninamtumaini Mungu. Moja ya mawazo yetu ya nguvu. Sina wasiwasi wowote, ninamtumaini Mungu. Wakati ule unapoanza kuhisi umeudhiwa na jambo fulani, ninatosheka na niko thabiti kihisia. Wakati mtu anapokuudhi, unasema hivi: nitakuwa na amani naye kwa sababu ninaweza kuchangamana naye. Ndiyo, hila lijawafurahisha, anajua vizuri sana. Upande huu wa ukumbi umefurahi zaidi kushinda upande huu. Ninaposema kuchangamana na watu wengine, simaanishi kwamba mtu mwingine wakati wote sharti ya kushinde na wewe umshinde kimawazo na kwamba umwache tu akutawale tawale. Ninaongelea kuhusu mambo mengi ambayo tunayaona kuwa ya maana sana na ambayo hayamsaidii mtu yoyote isipokuwa sisi tu tunataka kushinda. Jifunze kufurahia ile hisia ya kuruhusu mwili wako uteseke wakati hupati unayotaka. Unajua kwa nini ninaweza kufurahia hiyo? Kwa sababu kila wakati ninapohisi hivyo, ninaweza kusema, ninakuwa. Oh, nashukuru Mungu, ninakuwa. Paulo aliposema, nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote. Ilibidi awe na wakati ambapo alijitia nidhamu kusema na kutenda yale yaliyo sawa wakati hakuhisi kufanya hivyo. Ikiwa hujifunzi jinsi ya kutenda ipasavyo wakati unahisi umekosea, basi hutaweza kupata ushindi katika maisha yako. Jifunze kutenda yaliyo sawa na ufurahie hisia ya mwili wako kutaka kupiga kelele kwa hasira. Na useme hapana, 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 hapana. La, la, la. La, la, la. Na baada ya muda mfupi, hali hiyo itaacha. Na utapata kiwango kipya cha ukuaji. Hebu niwasimulie mambo fulani kidogo kuhusu maisha yangu ya kibinafsi. Si kwamba namaanisha mfanye vile ninavyofanya, lakini ikiwa hili litawavutia, ni kitu ambacho mngetaka kukiongezea katika maisha yenu. Kwa kawaida kila siku nina malengo, lakini huenda siku moja nikaamua, ninaamua kwa makusudi. Sasa leo naenda kufanya mazoezi ya kuwa na shukrani sana kwa kila jambo dogo ambalo naweza kulifikiria. Kwa hiyo naweza kuanza na Mungu, asante kwa kuniamsha kitandani asubuhi ya leo na kuniwezesha kwenda bafuni. Asante kwa kuwa ninaweza kuona, naweza kusikia, naweza kuhisi vizuri. Asante Mungu kwa maji safi. Asante kwa maji ya moto. Asante Mungu kwa vipodozi hivi vinavyonifanya nionekane vizuri zaidi. Jamani, asante Mungu kwa kuwa nina nguo zaidi ya moja kwenye kabati langu. Ninasafiri duniani kote na kusema kweli, naona watu wakati wote wanarinda moja tu. Shati moja. Suruali ndefu moja. Yaani moja yenyewe. Nimewahi kuwaona wachungaji kule India wakijaribu kuchunga kanisa na hata hawana Biblia au itifaki.
Na kitu walichonacho pekee ni kile walichonacho mwilini. Na wengi wao wana mtazamo bora zaidi kushinda wengi wetu. Unapopoteza uwezo wako wa kuwa na shukrani ni siku ya huzuni. Na unaweza kujitia nidhamu kufanya mambo haya. Na ninapofanya hivyo basi ninafanya mazoezi ya kuwa na shukrani. Kwa hiyo kukitokea kitu kinachoniudhi ni rahisi zaidi kwangu kukumbuka jinsi ninavyoshukuru kwa sababu ya yale mambo yote mazuri niliyo nayo maishani mwangu kwa sababu nimefanya mazoezi. Siku jingine huamua kwamba kila mtu nitakayekutana naye kwa njia yote leo awe namjua au simjui nitajaribu kumsifu. Hebu niwaambie kitu, unaweza kuangaza mahali unapoishi. Ikiwa utaifanya kama kazi, yani kuhakikisha unamfanya kila mtu aliye karibu nawe ahisi vizuri kidogo kushinda alivyokuwa kabla ufike mahali alipo. Kwa mfano juzi nilimwambia msichana fulani, msichana mrembo sana wa kama miaka 18, 19 hivi. Na alikuwa ananisaidia kitu fulani mahali fulani na nikasema, wewe ni msichana mrembo sana, naye akasema ni mrembo. Na nikafikiria sasa si amembe maneno hayo mbeleni kwa sababu kusema kweli alikuwa mrembo sana. Lakini unajua nini? Wakati wote hatujui. Sidhani kwamba watu wanapenda sana kuwapongeza watu. Tumejikunyata katika ulimwengu wetu mdogo. Kila wakati tunapokwenda kula nje huwa wakati wote tunamwambia mhudumu umefanya kazi nzuri sana. Asante. Kuwa mtu anayeshukuru. Jitie nidhamu mwenyewe katika sehemu hizo na nakwambia mambo haya yataathiri furaha yako. Kwa sababu inakusaidia kuweka akili yako kwenye mambo mazuri katika maisha kuliko mambo yanayokubugudhi na kukuudhi. Sawa sawa, kwa hiyo angepoeni mnaelewa hilo. Lazima mjitie nidhamu na mfanye mazoezi. Namba ya 12. Ndio! Na kwa kawaida mtu mwingine angelipa hili nafasi ya kwanza. Lakini nimeliacha mpaka mwisho katika kitabu na katika semina hii kwa makusudi kwa sababu nataka liwe jambo la mwisho mnaloweza kukumbuka kwamba nililisema. Wazo la 12 la nguvu ninalotaka mlitafakari. Na nataka mfikie kiwango ambacho hiki ndicho kitu cha kwanza mnachofikiria na kusema kila asubuhi mnapoamka, nacho ni hiki. Namweka Mungu mbele katika maisha yangu, katika kila kitu nifanyacho. Mungu ni wa kwanza katika mawazo yangu, katika mazungumzo yangu, katika wakati wangu, katika pesa zangu, na katika kila uamuzi ninaofanya. Namtafuta Mungu kwanza kabla chochote kingine. Na ananiongezea katika maisha yangu vile vitu anavyotaka niwe navyo. Warumi sura ya 11 kifungu cha 36. Ndilo litakalokuwa andiko la kumalizia kwa leo. Na nalipenda sana hili andiko. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Kwa kuwa vitu vyote vinaanza kwake na vinatoka kwake. Vitu vyote vinaishi kupitia kwake na vitu vyote huanza kwake na vinaishia katika yeye. Utukufu ni wake. Na kwa hiyo kwa kweli mnapoliangalia vizuri, mnakuta yote ni kwa Yesu. Hii ndio njia yenu moja ya kufikiria. Ninaweza kufanya chochote ninachohitaji kufanya katika maisha yangu kupitia Kristo. Mungu ananipenda bila masharti. Sitaishi kwa uoga. Huwezi kuniudhi kwa urahisi. Nawapenda watu na nafurahia kuwasaidia. Namtumaini Mungu kabisa, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Ninatosheka na niko thabiti kihisia. Mungu anakimu mahitaji yangu kwa utele. Natafuta kuwa na amani na Mungu na nafsi yangu na wengine.
Ninaishi wakati uliopo na nafurahia kila kitu ninachokifanya. Nina nidhamu na nina kiasi. Namweka Mungu mbele katika maisha yangu. Amen. Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.